Mgambo. Andu wetu mugeni. Mugeni kairi. Andu waito kule okuo. Hape ni uia. Nimu wake na lukona jama hizu. Eyo hapo na yama edeleo. Raisi wetu mimi nilikuja hapa. Karibu jioni jioni. Sindio? Tukija kusanya kura yako na kutukupaliana hawa wangwana wakirwa. Ya kwamba watakupigia kura mia kwa mia. Na pia wakaniahidi watachagua huyu Mugambi Ndindi. Mimi nataka niseme asante. Aduwakiri wanyoni wanya abeno intu na anie. Wani wanyo. Tuwani horoa matuti ya rehano hela. Kani wana rehano wacheke. Mwetute imia. Kuluwa mbara ya kwa imia mwikira ingano siyakwa. Na raisu wetu sisi tunaelea kukunga mkono. Tunashukuru vile umekuja kaunti yetu ya Meru siku tatu kwa mambo ya maendeleo. Na rais hapa kwetu Meru umekaribishwa hapa ni kwako. Wewe ukifanyia kazi hao watu walikuunga mkono ni waangwana wataendelea kukuombea na sisi tutaendelea kukuunga mkono. Tumekuja nilia. Tumekuja nilia. Kama na kawaida mwanzo anajaribu kazi ya jaribu. Endelea kuzuri. Ladies and gentlemen, Eric Omondi, our president of comedy Africa. Yo, this is Kushman Pedi wa Magenge. Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima. Subscribe kwa stories za nini? 254 across all social media platforms. Hapana kuchanganya. Na uwe ndo Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.